za kaunti wa chama cha ODM wakiongozwa na George Aladwa wanapigia upatu ile hoja ambayo imeweza kushukuliwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na kinara wa chama hicho Raila Odinga ya kufanya mageuzi kadhaa katika katiba na zungumzia swala zima la kura ya maoni. Hivi sasa wanazungumza katika ofisi zao za chama cha Chungwa. If as a country, next question. It appears there is none, so thank you very much, Chairman. That shows that you are very elaborate, that the message has sunk, and we thank you as members of the media. Naam. Sasa Kiswahili nitajibu swala ama nirudie hii statement ya chairman. Mheshimiwa utaweza kupitia tu kwa haraka kwa Kiswahili tafadhali. Una summarize tu hata zile. Hii ni mkutano wetu wa wenyekiti wa chama cha ODM counties za Nairobi, counties ya Kenya mzima, ambao tumekutana hapa leo kuweza kujadili masuala kadha kutoka katika area zetu mashinani, na tumefurahishwa kwamba kwa sababu tumekuwa na mkutano ambao umefaa na tumezungumzia kwa mambo kadha ambazo pengine nitasema kama mbili. Ni kuhusu mambo ya BBI ambao sisi kama wenyekiti wa chama kubwa sana Kenya hii ya ODM ambayo tumekutana, tumekubaliana kwa kauli moja, tunaunga mkono rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na ndugu yake ambaye ni kiongozi wa chama chetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa hii mambo ya BBI. Wa Kenya wanaengoja, na kuna wale sisi tunajua kwamba wanapinga, na sisi tunataka kwenda mashinani tuone kwamba tumeanza kuweza sera zetu za hii BBI ili iweze kufaulu. Jambo la pili ni kwamba sisi hatuungi mkono wale watu ambao wanapatikana kwa mambo ya corruption katika nchi hii. Sisi tumesema kila mtu abebe mzigo wake. Kama unapatikana na kashfa, mwenyewe bebe mzigo wako, chama itakusaidia. Sisi tunasema kwamba tumejitoa kwa hayo mambo ambayo wale wanalagai wa Kenya pesa zao. Nikimalizia ni kwamba sisi tuko tayari kwa referendum yoyote ambayo itawekwa mbele yetu, na sisi tutarudi mashinani kutoka leo kwanza kuongea na wajumbe wetu wa chama kutoka katika ward level kuelekea katika county level, ili tuambia kwamba sasa tuko tayari na tutataka kuanza kumobilize wafuasi wetu kuona kwamba hii BBI imepita vile inatakikana, na tunataka kuona kwamba 2022 uchaguzi kipigwa kutakuwa na vita, itakuwa uchaguzi wa amani, unapiga kura ukurudi kwako. Kwa hivyo hawa ni wenyekiti ambao wameweka hizo resolutions ambazo wamepitisha siku ya leo, na tutazifuata na tutaenda mtaani tuanze kupeana hayo majambo. Asante sana, thank you very much.